nikamuomba Jalali tuepushe madohari ya wanadamu. We mtamtam kama pipi jamani. Diamond sasa Diamond sasa nyingine ana ana mahaba ya pipi pipi. Pipi pipi. Zuchu jamani, Zuchu umependeza sana. Yaani kwanza waonyeshe watu wa YouTube hii na uliopakwa hina. Hina. Alafu tutauliza maswali hina. Sikuwa hina. Jamani watu wa YouTube.